Jambo la mwisho. Nataka niambie hizi media zenye hazionyeshi maandamano. Pale Kisii kuna mama alichapwa na polisi kwa sababu alikuwa anavuka barabara na hakuwa kwa maandamano. Mimi polisi nataka niwaambie hivi. Sisi raia tukiandamana hatuandamani kwa sababu kuna unga ya polisi na kuna unga ya raia. Polisi tunaishi na wewe. Na kuna raia wanakaa maisha mazuri sana kuliko polisi. Na polisi niliwaambia hivi. Wengi wenu mnakaa nyumba za mabati. Wengi wenu mko na stress mingi za maisha. Manake serikali haiwalipi. Serikali inawahangaisha. Raila akitetea wananchi, anatetea paka na polisi. Polisi wacha kudhulumu raia. Na wewe polisi wacha nikwambie. Ukishtakiwa, utashtakiwa kama wewe polisi. Hutashtakiwa kama Kithuri Kindiki. Manake wewe ndio ulishika bunduki, ukaua mtu, ukaua kijana, ukaua Raila, ama ukaua mtu yote unapanga kuua. Polisi wacheni huyo umalaya. Sisi tunataka kuambia hivi. Nyinyi kama serikali ya Kenya Kwanza ama kampuni ya Kenya Kwanza. Juzi niliwaambia hivi. Malaya wanapatikana Koinange. Toeni umalaya State House. Mwepatie watu wenye wamechaguliwa na Mungu waongoze serikali, ama kama si hivyo muende mumangamangie huko Koinange. Sisi tunataka kuambia hivi William Samoei Ruto. Sisi tunakuheshimu sana. Lakini ukishika Raila Amolo Odinga, ukishika Raila Amolo Odinga, wacha ile kichapo Mungu anachapanga shetani. Sisi tunakuchapa kichapo ile hata wewe utaiona. Tutakushika, tutakupoteza, tukupeleke huko Kongo. Ama tukuuzie M7. Na wewe Kashagwa, hakuna mtu Kenya mwenye ako na kichwa kubwa kama yako. Watu wote wako Kenya wako na vichwa zenye zinatoshana. Sisi nataka kukuambia hivi. Uongoze inchi vile inatakikana. Uongoze inchi vile inawezekana. Kama upendi sheria ya Kenya, you either ship out or we ship you out. Sisi nataka kuambia hivi. Sisi hatutishwi na hiyo siasa zako. Hatutishwi na siasa zenye unachapa. Sisi tunatishwa na ile ushauri, ile constitution sisi tunasema. Sisi nataka kuambia hivi. Sisi tunakupenda sana. Lakini ongoza Kenya vile nitakana. Tukimaliza wacha tuombe.